Habari za muda huu wapenzi wale watazamaji wa podcast ya Duka Huru. Leo tupo na mada ambayo inahusu changamoto ambazo tunapitia watu wa huduma nchini kwetu kwa sababu hatujazoea. Na leo tupo na mgeni wetu Madam Lizzy. Wengi mnamfahamu kama Perfect Home Decor. Okay. Yeah. Sasa leo nina maswali kadhaa ambayo nilitamani kuuliza. Wewe umekuwa unafanya huduma lakini pia unauza bidhaa. Sasa kwa nchi zetu sisi kuzoea kwamba nifanywe huduma fulani it's very hard. Natamani kujua kuna changamoto yoyote au wewe unafanyagaje kuepukana na hizo changamoto za watu wa huduma? Okay. Changamoto ziko nyingi. Kwa sababu kama mimi nilianza kama kutoa yani nilianza kuuza, nilikuwa sitoi huduma. Lakini baadaye nikaongeza huduma kutokana na kuangalia soko liko lina uhitaji. Kwamba unakuta kuna wateja wanakuja wananunua vitu, lakini akienda kuweka kwake bado anakuambia haoni kitu na ananunua tu vitu ambavyo ni vya gharama. Kwa hiyo nilivyoanzisha huduma ya kwamba nitaenda site visit kuangalia nyumba ya mteja, na kwanza ukimcheje hata mteja tu ile bei ya site visiting labda unamwambia 50,000, anashtuka. 50,000 ya nini? Anashauri huyu kufanya nini? 50,000, lakini anashindwa kuelewa kuna cost ya gharama, kwamba wewe ungekaa pale dukani ungepata mteja mwingine ambaye labda amekuja ana shida ambazo zeni ndogo ndogo sio kubwa. Labda ana rangi tu ya kochi lakini hajui aweke labda ni pesa ya aje huwa sana inakuwa ni foronya. Labda anakuja ana rangi ya kochi lakini hajui ni foronya gani ita blend pale. Kwa hiyo ina maana kama mimi siko na mimi nitamkosa yule mteja. Kwa hiyo viazi ile ni kama gharama yangu ya mimi kwenda tu wateja wengine kukufuata wewe. Na pili natumia mafuta. Siwezi nikatoka tu from nowhere nikaje. Kwa hiyo mimi mafuta nakuwa nayatoa wapi? Kwa hiyo pia hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo ni kubwa. At least sasa hivi wanaelewa. Unaweza kumwambia mtu site visit hiyo, ukimwambia anakuelewa, lakini mwanzo alikuwa yani kwanza anaweza kaacha na kuahirisha kabisa kwa sababu hataki tu kulipa site visit. Na changamoto kwamba mfano ukijaribu kumwambia labda mtu ukaijumlishia kwenye cost au ile site visit ni sasa ile sometimes unashindwa kuifanya hivyo kwa sababu mwingine anakuwa hakupi kazi, anaenda utaangalia nyumba, atakwambia labda next time labda na asifanikiwe labda kupata hiyo hela mkafanya kazi. Changamoto nyingine ambayo ni kubwa pia, unaenda mteja anakusikiliza, kesho unakuta amechukua zaidi yako, hapo umeenda bure sasa. Maana mwanzo nilikuwa nafanyaga senge for free. I can go naenda na sasa nikajikuta kama mimi napoteza muda wangu. Unaenda pale mtu anasema kwa hiyo hapa tunafanyaje? Unaambia hapa nitafanya hivi unashangaa siku nyingine unamkuta kwenye status unapita amefanya kile ambacho ulikuwa umemwambia. Sasa ni anakuwa anafanya mwenyewe au ni anatumia mtu mwingine? Anakuwa anatumia sasa mtu mwingine, hatumii wewe tena, kutumiwe. Kwa hiyo maana wewe unakuta umepoteza muda wa kwenda pale bure, ukaacha wateja wako dukani, ukaenda ukamsikiliza, kumbe yeye alikuwa anakutumia wewe ili aweze unafanya kazi nzuri. Aweze kufanikisha mambo yake. Hiyo na yenyewe pia ni changamoto. Okay, ni kazi kweli. Na Watanzania yani hatuelewi bado eti nipe mtu aje anirembee nyumba. Na hicho ni kingine pia, unaweza kaenda ukakuta nyumba za wateja, unakuta nyumba sebuleni na madirisha mengi. Kweli tunahitaji hewa, tunahitaji nini, lakini uweze ukaweka madirisha nyumba yani all the sitting room na dining kana madirisha. Sasa ukishafanya hivyo tunaweka wapi hizo picha? Kwa sababu unakuta tunapata ugumu, unakuja mtu wa interior anashindwa sasa mimi kazi yangu naifanyaje? Kwa sababu sijaachia ukuta wowote. Ukifika pale unajikuta madirisha huko kote. Mimi kuna nyumba niliingia, uweze amini, ilikuwa haina hata sehemu ya ukuta wa TV. Ukuta wa TV umewekwa kwenye round kasehemu kako hivi. Huko kuna dirisha. Mimi nikamwambia bosi, mimi hapa naomba nikushauri. Hapa tuwe dirisha. Kumbe mke wake alikuwa anamwambiaga. Sasa mimi mke wake ndo alinitafuta. Sasa yule bosi mimi sikumkuta. Yani kwamba kumuona live, lakini nilikuwa na mke wake. Kwa hiyo nilipofika chochote nikamwambia bosi, hapa lazima tuwe ile dirisha. Akaniambia mimi mwenyewe namwambia mume wangu kila siku anielewi. Nikamwambia lazima ili tupate sehemu ya mbele ya sitting room. Lazima tuwe dirisha. Haya basi tumpigie simu.
tukampigia, alikuwa amesafiri huyo baba. Mke wake kapiga simu kakala loudspeaker. Nimemleta yule dada interior na alinilipa tu vizuri yule dada. Kwa hiyo nikamwambia bosi nilikuwa nashauri kwamba huu mkuta, akaniambia toka nyumbani kwangu, alinifukuza. Wewe ushajazwa akili na mke wangu. Nikamwambia akahisi mke wake ndo kakushauri. Kumbe mke wake kila siku alikuwa anampigia kelele, anamwambia alinifukuza. Mimi unajua kufukuzwa. Nilifukuzwa, nakwambia nilicheka siku, maana inabidi sio kama kukasirika unacheka. Kwa changamoto ni nyingi, yani kuna saa unaingia kwenye nyumba unamwambia bosi kitu, kuna mwingine anashaniambia futa picha zangu kwenye nani yako, kwenye page yako. Yani changamoto tunakutana nazo ni nyingi, ni kiasi kwamba mpaka nyingine unazisahau. Lakini yote hiyo naona pia ni uelewa bado wa Tanzania hawajajua deco vizuri. Na ambacho pia kinasababisha ni unakuta engineer, mchora ramani na engineer ni watu wawili tofauti. Alafu pia engineer kazi yake ni kujenga. Kwa anavyoletewa ramani atajenga ambavyo ilivyo. Lakini wangekuwa wanatuhusisha wakati wanachora. Alafu na yule wakati engineer anashirikiana na interior design, nyumba lazima itoke vile unavyotaka. Lakini unakuta kila mtu pale unakuta anapatia, kwa hata saa nyingine huwezi kumlaumu engineer. Yaani anakuwa alichora ramani mwingine, kajenga mwingine. Alafu unakuja kufanya interior. Na bado tena wewe wa interior unakuwa mwingine. Bado tena mama mwenye nyumba anaweza akaja akasema hajapenda pale palikuwa. Yeye hata aelewi anachotaka labda nyumba yake iwe hivi. Hiyo kwa mfumo huu ni kweli. Labda aliona kwa mama Juma sijui, kwa mama Asma huko. Sio kwa mama Pilipili, akaona mimi nataka, kumbe kwake haiendi, haita blend vizuri. Kwa hiyo changamoto yani za site ni nyingi mno. Hata tukizi address hapa tuzimalize. Kwa mfano labda pengine ingetumika njia ya kwamba kuna ushirikiano wa maengineer na mainterior, yani ingetoka vizuri zaidi. Haujawahi kuanza kufanya hicho kitu kwamba wewe una watu wa kuchora ramani na nini ili uitangaze kama biashara? Sisi uwaga tunafanyaga, ukitaka tukuchoree tunakuchorea. Tunaingiza, ukitaka kujengea tunakujengea. Na tukikuchorea tunaenda hatua kwa hatua kutokana na jinsi wewe ambavyo utakuwa unataka. Wow, sasa hicho ndio kitu kizuri kwamba kama mnafanya hivyo, manake unajua nyumba unavyoitengeneza, unajua vile vitu muhimu vinavyotakiwa kuwepo vitakuwepo. Tofauti na nyumba ambayo imeshajengwa kaikuta. Ukute tena uanze kumwambia mtu ningoe dirisha, hapana. Mtu kashapanga vitu vyake. Na pia ukitaka sasa tusiharibu zaidi, unatakiwa uilete kwetu ikiwa kwenye finishing. Ile ndio inakuwa rahisi sasa kwenye plaster, kwa sababu pale unaweza ukaziba vitu ukabadilisha kabla hamjaenda stage nyingine. Lakini ukishakimbiza stage tukakuta ushapiga gypsum board, umeisha wewe. Na mtu anaona kama nitagaramika mara mbili. Utagaramika mara mbili, lazima ukubali ili kuwe kitu kizuri, ni lazima ukubali kugaramika mara mbili. Kwa the good thing ni kwamba mtu kama amejenga bila ya kuwatumia nyie, akifika ile stage ya finishing anatakiwa pale mapema. Kwa hiyo hata kama kuna makosa tunaweza kuanzia pale, tukakitaka tukakifanya, tutapata kile kitu ambacho kwa tunakitaka 100. Hatutapata 100% lakini 80% tutapata. Lakini ukishafanya unakuta nyumba ishapigwa gypsum, ile inakuwa ni ngumu, kwa sababu unakuta utaingia gharama zingine ambazo utaingia mara mbili. Okay. Na hivi mnavyofanya hivi home decor, huwa mnafanyaga na zile nje wanavyotengeneza kwenye paving na nini? Hizo ndio inaitwa landscaping. Yes, garden na nini, mnafanya vyote? Tunafanya vyote. Lakini sisi utaalamu wetu mkubwa sana uko ndani. Na huku nje tunafanya, lakini nje ndo tunaendelea. Unajua the more unavyofanya ndo the more unapata experience. Lakini ndani we are good. Lakini uzuri ni kwamba wataalamu wapo, ila unachomaanisha we are good like wewe pia ni professional kwenye hicho kitu. Kwa maana nafanya kitu ninachokielewa. Na unajua wateja mara nyingi kwa nini ugumu unakuepo? Wateja wengi wanapenda cheap labor. Yaani unaweza kuwa unamwambia uhalisia hichi kitu unachokitaka kiko hivi na hivi na hivi, akakukimbia wewe, akaenda kwa fundi mwingine ambaye yeye hajawahi kufanya ile kazi, hajaisomea, haijui. Yaani unajua hapa kuna mengi. Unakuwa umesomea afu una experience. Hata unakuta yeye ana experience lakini hajaisomea. Anaweza kaa anaiona vile akahisi anaiweza, kumbe haiwezi. Ndio maana unakuta kuna mabosi wengine kitu ni kile anaweza kaita tena na fundi mwingine akaja kafanya, yani anakuta kashaharibiwa, anakutafuta sasa wewe tena ndio unarudia. Kumbe ile bei ambayo nilimpa mimi
ambao atakuwa labda alitofautiana na fundi wake labda milioni, inakuja na mkosti hela zaidi ya ile milioni ambayo alitakiwa tu iongeze. Okay. Kuna mama mmoja nilikuwa wa Simanjiro. Simanjiro sio kama unafahamu. Arusha. Manyara. Ndio Arusha. Alikuwa yeye anajenga nyumba, alafu ikitokea ustaili mpya anabomoa anatengeneza, anabomoa anatengeneza. Kwanza nilichokuja kugundua wakati tunaelezea hapa ndo nimemkumbuka. Nilichokuja kugundua kwanza yule alikuwa hakutani na wataalamu. Yaani alikuwa anafanya tu na mafundi wake wa kawaida. Mafundi wake wa kawaida. Sasa na wale mafundi walikuwa wanateka advantage kwamba akibomoa akifanya upya wao wanapata hela. Obviously. Lakini hakuwa anakutana na wataalamu kwa sababu alikuwa akiona eti atabadilisha, maana alianza kujenga muda mrefu kipindi haya madirisha ya kuslide hamna. Paka yakaja akabomoa akaweka kuslide. Na alikuwa hajahamia hiyo nyumba. Yaani amekuja kuhamia, sasa alikuwa ni mtu fulani upo sehemu nzuri, kwa alikuwa anapata hela. Amekuja kuhamia ni karibia na kuondoka hiyo sehemu. Ndo anakuja kuhamia. Na maana kumbe yule alikuwa akutani na watu, alikuwa akutani na watu sahihi wa kumuelekeza, kwa sababu unajua unapojenga nyumba, utakapojenga nyumba ya kisasa, yani when you are calling nyumba ya kisasa, nyumba ambayo unaweza kuchukua hata miaka 4-5 ndio kuja ukabadilisha, na sio kwamba utabadilisha the whole structure ya nyumba. No, sisi tunachosemea ni interior ya ndani. Nyumba inaweza kabaki vile, lakini interior kisha change tu nyumba inabadilika. Ni kweli. Zamani tulikuwa tunaweka madirisha ya kawaida tu, siku hizi madirisha tunaweka ndani ya ceiling. Sasa ile hauwezi ukaweka wakati eti ushatengeneza dari ya kawaida afu ukaweka. Madirisha yanaikuwa ndani ya ceiling. Mapazia, not madirisha. Okay. Yes. Kwa hiyo sasa hivi ukiwa mtu tayari anakuita nyumba yake ameshapiga ceiling kawaida, hauwezi design na kufa tena, unaanza blendering upya. Alafu ndo unakuja bodi. Ndio mapazia unaona huoni lilipoanzia. Yes, unakuja bodi ndio. Unafuaje lile? Unafuatu kama kawaida, kwa sababu ni kwamba linagongewa ndani ya ceiling ya nini? Ya blendering. Na ambao zinakuwa zinapita kule ndo unagongea au chuma. Lakini naweza likatoka nikalifua. Yes, unatoa kama tuka kawaida, kama pazia kawaida. Kuna nyumba niliona umeposti. Of course mimi nampendaga kuangalia nyumba hizi. Sasa nimeona hiyo nyumba nikanasema hii nyumba nitazadia. Kama ningekuwa sija kuona ningehisi ni nje. Ilikuwa ile nyumba milango mikubwa. Alafu ni madirisha, yani kwa nyumba ambazo tunasema sasa ni za kisasa. Ukijenga nyumba ya design kama ile, yani unaweza kukata miaka 6-8 unaweza kwa anahangaika. Ukichoka unaanza tena una renovate, kwa sababu nyumba na zenye ili zionekane vizuri lazima kila baada ya muda ukikaa miaka 5, 6, 7, 8, 10 una renovate upya. Kwa sababu vitu vinakuja kila siku, vitu ni vya kisasa na inakuwa renovation sio haiwi kubwa sana. Tunataka tupate muonekano mzuri tu wa nyumba, kwa sababu unakuwa ule tayari ulikuwa ni old fashion, ni wa zamani. Kwa hiyo ukitaka tena mpya ndio utakutana kama zamani hizo curtains zilikuwa ziingie ndani. Sasa hivi nyumba nyingi zinaingia. Kuna light ambazo sasa hivi zimebadilika, sio mradi tu unafunga kilight chako kimoja pale unashuka. No, yani kwa kila ambapo tunaendelea kwenda vitu vina Kuna siku ulikuwa unaongea kuhusu kupaka nyumba na utulivu wa akili. I mean rangi ya nyumba na utulivu wa akili. Ulikuwa unasema kuna rangi ambazo zinaleta utulivu. Yaani ukilala kama unalala ndani na nini, ni rangi zipi hasa ambazo zinakuwa zina utulivu? Yaani rangi ambazo zinakuwa utulivu zote ni neutral color, yani tunaziita color ambazo zimetulia. Mfano yani tuweze kaelezea. Mfano kuna hizi rangi ambazo zinaitwa beige colors. Yaani zile hata ukipaka ndani, yaani hata wewe umeamshwa usingizini, yaani uone kama. Lakini kuna rangi ambayo imagine mtu anaweza akapaka, unaweza kumkuta mtu amepaka rangi ya purple ndani sitting room. Purple? Yes, kwa wateja. Nishakutana na nyumba hiyo. Na ni mtu kajenga nyumba yake? Yes, nishakutana na nyumba hiyo. Yaani kafunga ile taa ile ya disco light ile inafanya chwa kwenye corridor. Mteja yule anisamee, lakini nakwambia mpaka kwa tunaitaga Big Brother. Yaani ukiingia nyumba ya mtu mpaka unachanganyikiwa. Yaani kile kitali sitting room ameweka hizi wallpaper zilikuwa ni fashion ya zamani kidogo, lakini zimechanganywa, yaani mpaka kuingia, yaani kichwa kinauma, rangi imepigwa papo upande wa huku
huku zimewekwa wallpaper mbele ya nani, yani mpaka yani wewe mwenyewe you feel kama kichwa kinaenda kuuma. Umenielewa? Yeah. Tulivyokuja kubadilisha ile nyumba, yule mama alifurahi kupita maelezo. Kuna nyumba niliona ni Arusha, kuna nyumba mlipostigi ipo Arusha, ni Arusha, ni mkoa gani? Ila soda. Mlienda kuitengeneza. I think ni kama Dodoma ni nani? Ilikuwa yani ile nyumba mwanzo ilivyokuwa, mimi mwenyewe sio mtaalamu lakini niliona tu ilikuwa so nzuri. Yani kuna watu wanajenga hadi nyumba unajiuliza hivi huyu mtu kwani alikuwa anawaza nini? Mtu anapaka rangi ya papo kala anaweka ndani. Sasa ile yote ndio tunasema unakuta mtu yeye anaona anachokipenda ni sahihi, pia anaweza kakitumia sehemu yote. Kumbe kuna washauri, hata kama hujanitafuta mimi, unaweza kumtafuta mtu interior mwingine, ukaenda ukamuuliza, ukaomba advice, hata kama anakuchaji lakini ufanye kitu ambacho sio baada ya siku 3-4, kwa sababu nyumba tunaposema rangi tunafanywa uhalisia na maisha yetu yanaenda, kwa sababu tunatoka kwenye makazi tunachoka, yaani unatakiwa ukiingia ndani urelax. So ukiingia ndani tena vile unavyovitazama, yaani unajui kuingiaga nyumba ukaona kama nyumba yangu imechoka, ndio tunasemaga vitu kama hivyo. Kwa sababu unakuta nyumbani yani haieleweki, rangi haieleweki, sijui mapambo haieleweki. Kwa hiyo ukifika, ndio maana kuna watu wana opt sana, unakuta na opt akae nje nyumba, yani yuko razi akae kwenye mabao huko muda uende, afika nyumbani analala. Kumbe hamna utulivu. Ni kwa sababu nyumba ina utulivu. Mimi naweza kutolea mfano mmoja. Tulishapata kazi moja Mbweni. Yule baba ndo alikuwa ndo ana hela. Sasa hapa iko mama hana. Ila mama ana experience na vitu vya deco, kwani anapenda nyumba nzuri. Hasa wababa wengi unajuaga, wengi wanaume wengi, asilimia kubwa ya wanaume wanajua kutengenezaga nyumba nje tu, yani ile structure nje, na wanazipatia kweli na mafundi wao, lakini kwa ndani mwachie mke wako. Sasa yule mama kama amepambana katupata. Alivyotupata tukaenda Mbweni, nyumba kubwa tu nzuri, tukaandika quotation. Ile quotation ikaja kubwa, yule baba akasema, nini mnachonifanyia Msukuma? Nini mnanicholiva? Siwezi kulipa hiyo milioni ngapi sijui ilikuwa. Baba, lakini nyumba yako kubwa. Hapana, hata kama nyumba yangu kubwa ilikuwa nadhani kama milioni 28. Hata kama nyumba yangu kubwa, hapana si. Lakini nyumba ni kubwa. Market inahitaji vitu vingi. Yes, kwa sababu tunaandika kutokana na vitu. Yaani hapo ina maana tuna consoles, nini, yani vitu vilikuwa ni vingi. Yule baba akaenda na sisi akatupunguza, tukampa bei nzuri, tukapunguziana, tukafika tufanye kazi. Ndiyo. Sasa kumbuka ile nyumba yao ni dream house, yani ndio nyumba yao ya kwenda kupumzikia. Walikuwa wamejenga hapa Mbezi Beach. Kwa hiyo hapa walikuwa ndo wanatoka ile nyumba wahamie ile ya Mbweni sasa. Kwa hiyo yule baba akasema nina vitu vangu vingine vya huku nataka vihamie kule. Nikamwambia lakini mpaka niende nikaviangalie kama vitanifaa. Nikaenda nikaangalia, nikamwambia hapana bosi, kweli vitu vyako umenunua Royal Furniture vizuri, lakini hivi havitufai kwenye ile nyumba. Na idea nilionayo nataka kufanya sio ambayo hizi furniture ziko hapo, kwa sababu hata sitting room yako ni tofauti. Ile ilikuwa kama ina round, ya huku ni triangle. Kwa hiyo nikamwambia hapana hivi bosi. Yaani mimi kabati langu nalipenda. Ile nikamwambia kweli bosi, lakini kwa mimi alinifai. Yaani kwa kazi kama ndio amenipa kazi uione ni nzuri, hili hapana. Labda tukalitumia kwenye sitting room ile ya juu ambayo mnapumzikia, lakini huku chini nataka vitu ambavyo ni fresh kutokana na nyumba yako. Basi bosi akanielewa pale na mimi tukafanya kazi. Yule mama tukafanya kazi. Baadaye baba kuona ile, si alikuwa haelewi ile milioni 28 yake itatumikaje. Alivyoona, uweze amini, alikuwa juu hajatupa chumba chake, sijui chumba cha watu, alikuwa hajatupa. Alivyoona, kumbe saa nyingine changamoto wanakuwa hawajakiona kile unachokifanya. Ni kweli. Yule baba alifurahi kwa sababu nakumbuka kipindi kwa corona nilienda kumtafutia vitu hadi South Africa. Wow. Niko mlichi na kuingilia kwa kuna vitu nikaenda kukusanya South Africa nini kaleta. Yule baba alifurahi Amina. Akatuongezea juu nakwambia. Akasema yani akatuongezea juu, fanyeni kwa mtoto wangu, fanyeni kwangu, fanyeni sitting room ya juu.
kutokana na nini, kile alichokiona baada ya kulipa ile hela, kwa sababu alikuwa ile kwa tunashindwana kwa sababu hajui saa nyingine kwamba nyie mnataka kufanya nini kwenye nyumba yangu. Sasa kwa nini nimesema hii story? Mke wake baada ya nyumba nimeshamkabidhi nyumba miezi miwili, akaniambia mimi mume wangu siku hizi anarudi nyumbani, alikuwa anarudi nyumbani mapema, siku hizi anarudi nyumbani, anasema nyumba yake inampa appetite ya kurudi nyumbani. Kwa hiyo siku hizi anakuambia baadaye aende anasema aende asio akanywa achelewe kurudi. Asa mume wangu arudi nyumbani mapema, anakuja anakaa sema ni nyumba ni nzuri mpaka mwenyewe anajisikia tu muda wote awepo pale ndani. Asa unaelewa hapa ambapo tunavyozungumzia kwamba nyumba inasababisha mtu unakuwa una relax, unakuwa na appetite ya kurudi kwako. Yani unakuwa ndio maana tunaihusisha na afya ya akili. Na sasa hizo zinatokea zote kutokana na kala ambao umeweka kwenye ukuta, pazia uliloweka, decoration zilizowekwa. Sio ile mradi tu unaweza kuwa una hela ukajinunulia randomly, lakini mwisho kila siku ukiangalia bwana mimi nyumba yangu sielewi. Kumbe ile hela ungeiweka sawa, ukaidunduliza. Hata kama unataka kudunduliza ikiwa dukani, ukaja unaongezea tu kidogo, tunafanya kazi ambayo ni nzuri. Kwa sababu wewe unaweza kwa macho yako kwa unasema napenda hii picha, lakini kwa ingii. Sasa mimi ukija ukiniambia naomba hii picha, mimi nitakupa. Mnaruhusu mtu kulipia kidogo kidogo. Kama unaweza, kama project yako ni kubwa, unalipa. Hatukatazi. Wow. Labda project ndogo ndo hatukubali. Lakini project kama ni kubwa, tunaweka. Nimesikia hapo umesema mlifuata vitu hadi South Africa. Yes. Kumbe yani sisi tunaenda yani kokote ili mradi tunataka nyumba ya mteja wetu hiyo ya kisasa. Tukimaanisha nyumba za kisasa tunamaanisha yani ni tunamaanisha kwa kila kitu. Hata rangi zetu tunanunua rangi ambazo ni nzuri za kuchanganywa na mashine na unachanganya. So unachanganya tu unafika pale tunachagua inachanganya. Mimi naweza nikaenda kwenye rangi nikatumia hata siku 2 nachagua rangi ya mteja. Wow. Na paka pembeni nikiona haijanitaka ninachokitaka na changanya na ninayotaka na yani mpaka nipate ile rangi ambayo najua hii nikipiga mteja ataenjoy. Nikiweka na vitu vyangu mteja lazima aseme this is wow. Nyumba nyingine ni recent nilifanya Goba. Huyo mteja nyumba yake anasema anadai chini ni fupi, anavodai ni kweli hiyo chini nyumba hiyo ni fupi, juu ndefu. Ni gorofa. Kwa kama ameisusa. Sasa nakawa alitengenezwa pia na mafundi wengine mimi ambao sitataka kuwataja. Kwa hivyo tupata sisi, yani ile nyumba ilikuwa imeharibiwa haifai. Akaniambia mimi nawaaminije na nyinyi watu tena ni wa mtandao. Mimi nikamwambia dada, maana yule ni dada mama. Nilimwambia tu mama, hutawahi kujuta kukutana na sisi. Kweli nikamwambia mimi ndio nikwambia. Basi tukafumua, mimi nikamwambia tufumue dari lote. Mbona kwa mfumulishe mtu dari lake kaika na mataa yake. Nakumbuka kuna siku nani alikuwa anasema tufumue dari. Nikasema tukafumua dari. Mataa yashawekwa, mataa yamewekwa kama vile anataka kuinda. Nyumba yenyewe ni fupi. Tukamwekea taa za kisasa sasa zile strip light. Tukamtengenezea tu kwanza na tukamuingizia madirisha yake, alikuwa ametengeneza madirisha yake ya kawaida tu ya normal. Sasa hajui, umenielewa No, ni chini sasa, siku na chini na juu. Kwa hiyo mimi naongelea ni huku chini. Sasa juu hatukufanya kwa sababu gharama zilikuwa zinazidi, kwa akasema juu tuache tu vile at least na juu nilivyopanda. Sikuona panga walikuwa pabaya kama huku sitting room. Kwa hiyo tukafumua sitting room yote. Dining, yani ile eneo lile lote la nyumba ya chini, kasoro vyumbani, chumba ambacho kwa kimoja tu kiko chini. Tukafumua tukamtengenezea vizuri. Akaenjoy. Sasa nilipomaliza kumtengenezea nikaweka pazia. Akaniletea makochi kama ameenda kununua Dubai mwenyewe. So mteja pia akinunua vitu vyake pia it's fine. Sasa ila mnamrecomendia nini? Sasa yeye alikuwa hata tujamrecommend. Okay. Yeye alikuwa ashanunua, kwa sababu tukutana naye hadi vitu alikuwa tayari anavyo. Okay. Makochi alikuwa tayari ashanunua. Dining alikuwa tayari ashanunua. Lakini sasa katika wanavyoenda kununua saa nyingine wana changamoto inakuwa wapi? Wao hawajui rangi. Kwa hiyo ukachukua vitu vya silver, ukachukua vya gold, vya cream. Yaani dining kuna cream. Sema tu uzuri dining yake na sitting room yake haviingiliani. Lakini ingekuwa vinaingiliana pale ingekuwa ni shughuli. Sasa unapewa nyumba ya kupamba silver na gold. Nilipata experience ambayo kwa kweli ni ngumu. Yaani sisi my interior ukimpa mtu a mix silver na gold, wengi wanakwambia silver iende na gold, lakini Amina nilitoa ile nyumba kinanda kiasi kwamba yule mama aliniambia mimi nyumba nilikuwa nishaisusaga,
lakini nakushukuru umenifanya nimerudisha ile tabasamu hii nyumba. Na mlifumua juu pia? Yani huku chini kote tulifumua. Yani ile kufumua dari yote ile, unaanza upya gypsum board, unaanza rangi tulipiga upya. TV showcase ngoa tupa kule. Yule mama akaniambia, laiti ningekuwa nawajua mapema. Lakini nikamwambia pia ndio wakati wa Mungu sahihi ambao ndio alikuwa anataka tukutane. Kwa ile nyumba Amina, nikiposti unaweza kusema ni Pinterest. Tena kuna siku moja nimpa mtoto wangu anaiongelea. Sio juzi ulionyesha wale wateja wakawa wanakuambia, "Hey, hii mbona kama Pinterest?" Yes. Kwa hiyo kuna saa hizo, yani hizo nyumba za Pinterest tunaweza kuzifanya. Kila kitu kinawezekana. Sema tu ukubali gharama. Maana nilichogundua pia nyie, unajua hao wanasemaga interior Tanzania wanaitafsiri tofauti. Wengine wanaamini tu kwamba nikuletee ile sio vesi ndio wanaona ni interior. Yani nyie kumbe mnafumua kabisa na jumba. Yani wewe unatupa nyumba yako, unatuachia stress ondoa. Mimi nilikuwa namwambia boss, yani wewe stress ondoa. Yani si kazi yetu, ni wakati ile kazi tena narudi naweza kuambia eti boss nilikupigia nani labda hesabu hizi au hesabu hizi, lakini nimeenda huko dukani nimekuta hesabu ziko tofauti. Sisi sio mafundi wa hivyo. We are professional, kwa hiyo tunapoandaa hata bajeti zetu tunajua tunafanya nini. Na fundi wangu mimi akizingua hakuhusu, ananihusu mimi, ili mradi kazi yako niitimize kwa wakati. Wow. Kwa unakuwa hata kama unafanya kazi wewe, tafuta pesa utuletee. Stress weka pembeni. Na utapata kile kizuri ulichokuwa unakitarajia wewe. Kwa sababu tutakushauri. Yaani wewe chochote unachotaka sisi tutafanya. Hivi najiuliza swali. Kwa mfano hapa ni kwa watu umesema kuna mtu ulikuta amepiga rangi ya papo. Hivi mfano hizo rangi za papo na nini, ni kwamba zinatengenezwa kwa ajili ya sehemu specific au ni kwa nini zipo sasa? Kama kwa sababu mimi binafsi sijawahi kuelewa kwa nini kuwekwa rangi ya papo ndani ya nyumba. Sijawahi kuelewa. Na hata nikikuta rangi ya papo au kuna blue fulani ile kama light blue ya kishule ile, unajua. Nishakutaga mtu kapiga rangi kwake. Sasa kapiga rangi kama ya shule au hospitali. Najiuliza mfano rangi kama papo, maana kuna sehemu specific inatakiwa kupakwa, sio nyumbani. Au ni kwa nini sasa zipo kama ni rangi ambazo hazitakiwi kunani? Sasa hapo watakuwa ambaye anaweza kukujibu ile swali vizuri labda ni wauza rangi. Lakini mimi ninachoamini ni sawa tu na sisi tunavyouza. Kwamba au nguo zinavyouzwa. Kwa hiyo kila mtu mkipenda anachokitaka, ni anachoona macho yake anataka. Lakini sasa kwa sababu hapa tunaongelea professional, ndio tunapoanza kusema kwamba rangi ya yes, kwamba bali saluni kwa rembe. Lakini mfano kama hiyo rangi ya blue unayosema, unaweza ukaitumia kwenye room za watoto. Hivi unajua dalizi ni blue gani nasemea? Unajua ile blue ya kishule ile. So blue Masai. Si ndo wanaita blue Masai. Ile blue bahari. Si ndo blue bahari wanaita ile. Blue Masai no, blue Masai. Blue Masai si ni royal blue. So royal blue sasa ni ile blue bahari kabisa, ile light blue sio wanaita. Ile unaweza ukapaka kwenye chumba cha watoto wa kiume na ukaidecorate vizuri ikapendeza. Okay. Sasa yule alipaka nyumba nzima. Hako watu kama watu, kuna mteja mmoja nilikutana naye hivi karibuni, yuko wapi Kigamboni. Akampaka hiyo rangi sebuleni kwake. Anajuza mimi zile rangi nimezizoea kuona shule na hospitali. Yaani nikiona tunaona mbona kama niko hospitali. Ndio watu hawana experience. Kweli. Hawana experience na vitu kama hivyo, ndio maana sisi tuko kwa ajili ya kuwaelimisha. Haujui kukutana na wateja wajuaji? Wako. Yaani unamwambia hivi anakuambia hapana. Afu Tanzania itakuwa angefanya hivi sasa. Uaga, lakini mimi mara nyingi namshukuru Mungu. Nakutanaga na wateja wako kama hao. Lakini unakuta sometimes unamuelesha anakuelewa, mnafanya kazi na mnafanya kazi vizuri. Kwa sababu pia mteja naye akikugaia idea yake, ukichanganya na za kwako, kazi inaenda vizuri kama anakuwa ni mtu ambaye ana idea na kile anachosema. Lakini kuna mwingine unakuta idea hana, lakini anataka kutaka kwamba anajua, ana hiyo idea. Kwa hiyo sasa ile ni mtu alivyo. Uwezi ukamfanya nini ukamlazimisha. Kwa sometimes unaenda na matoko yake, lakini unakuta mara nyingi nitamwambia bosi hii haifai. Lakini kama unataka kungangania, hiyo inakuwa ni juu yako. Okay, wow. Na mwanzo kuna sehemu ulisema kuhusu unaenda kufanya site visit.
Kwa lengo la site visit ni kwa ajili ya kujua nifanye nini hapa. Yaani nyumba inahitajia mahitaji gani na kitu gani. Okay, sasa hapa tumeongelea kuhusu changamoto za huduma na kadhalika, ambapo mwanzo ulisema huwa mnaendaga site visit, ambapo nafikiri kigumu sana ni hiyo site visit watu kuelewa. So mtu anaona kama sasa unakuja kufanya nini? Sisi pia tunapitia hiyo changamoto. Sisi unajua pia tunatoa huduma. Ile mtu anakuambia consultation, nalipa ya nini? Yaani haelewi kwa sababu yeye anaona tu kama ni umeongea tu. Kama ambavyo wewe mtu anahisi umeenda tu. Hajui kama umepoteza muda, umepoteza pesa, umepoteza wateja wengine ambao ungeweza kuwasikiliza, haelewi. Wow. Mimi nimejifunza na Mungu nipe hela niweze kufanya decoration ya milioni 28. Utapata inshallah, inshallah. Msema wenzetu Waislamu inshallah nitapata Haya bwana, asante sana Dalizi, nimefurahi leo kuwa na wewe, tumejifunza. Welcome. Na watu wengine pia wamejifunza. Naamini kuna watu ambao mtatamani kujua namna ya kumpata Dalizi. Instagram anatumia Perfect Home Decor, lakini kwenye swala la interior mnatumia Interior by Melise. Interior by Melise, Kwa hiyo kama unahitaji chochote, unataka kujua ushauri, kwa sababu Dalizi ukitoa kwamba anafanya interior pia anauza. Anakuzia picha, sio vesi, sio maua, vyote hivyo anavyofanyia anaviuza. Na ndio maana anapokuambia naenda South Africa, msizani ni rahisi. Mnafanywa na interior wenu ambao wa TikTok. Anaibuka tu anaenda kuchukua kitu huko, ananyokota huko, hajui machimbo ya kununua vitu vizuri. So mumungishe jamani, Uda ana vitu vizuri na ana customer care nzuri, ana best. Yaani sisemeje, yani yuko vizuri. Mimi nimesimamia kazi ulikuwa unafanya kwa kaka. Yes. Nimeona ni ulivyobadilisha rangi ya nyumba yani. Na ile nyumba nilipewa rangi ilikuwa tofauti, nikamwambia no this color. Ukasema utafuta nini? Stress. Utapata stress. Ukabadilisha. So nilifurahi kwanza of course ile nyumba nikiingiaga una feel kama kila siku unaingia nyumba. Natamani kama vile kwangu. Na mimi siku nipate hela jamani, nifanye hayo mavitu ya mamilioni. Tapata. Amina. Haya jamani, leo tulikuwa na Dalizi na tumeenjoy kwa pamoja, tumejifunza na tunasema duka huru, let's all win. Haya, asante. Umerekodi?